wataalam wa elimu wametaja mchezo wa sataranji yaani chess kuwa wenye umuhimu mkubwa katika kukuza vipaji, uwezo wa kufikiria kwa undani na kusuluhisha matatizo yanayokumba jamii pamoja na ubunifu. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai ana uketu wa taarifa hiyo. Makumi ya wanafunzi wamefika hapa mjini Kitale si tu kuonyesha usogora wao kwenye mchezo huu bali pia kuchemsha bongo kupitia mchezo huu. Wengi wakiupuuza kwa kuufahamu kama mchezo aliofaulu maishani pekee. Mchezo huu si wa matajiri kama ilivyofikiriwa kitambo. Unaweza ukafanya mchezo huu ukiwa tu na rasilimali chache. Kwa mfano ile chessboard pekee inatosha. Wataalamu wa elimu wakisema kuwa mbali na mchezo wa sataranji kusaidia kukabili msongo wa mawazo, pia unasaidia wanafunzi kuwa wabunifu na kuonyesha weledi katika uongozi wakiwa wachanga. Sataranji ni mojawapo ya michezo ambayo inakuza uwezo wa kuwaza na kufikiria. Kwa mfano, tuna watoto ambao wameenda katika shule za upili. Watoto hawa wamefanya vizuri sana katika mitihani. Importance number one, it boosts the cognitive development of a child. Kwa mfano wa wanafunzi, inawasaidia sana kugrow mawazo, inawapanua mawazo. The reasoning ability ya mtoto pia, chess inasaidia sana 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 the reasoning ability. Aidha, wazazi waliofika hapa wakiitaka serikali kuzingatia mchezo huu shuleni angalau mara tatu kila muhula ili kuwapa fursa wanafunzi kujipumbaza pamoja na kujifunza ujuzi wa maisha ya kusuluhisha mambo. Mbali kuna michezo aina mingi, kuna football, kuna netball, na zote hizo zimekuwa integrated saizi, na ningependa wazazi waweze kuachilia watoto talent saizi the key. CBC imeunganisha masomo na inafanya tuone kwa curriculum ikiwa ya muhimu. Na hapa pia wazazi walipewa fursa ya kunoa ubongo. Walionyesha tajriba ya hali ya juu kwenye mchezo huu, pia wakituzwa kwa shilingi 1025. Ndio baadhi ya wanafunzi ambao wanaonyesha weledi wao katika mchezo huu ambao unanoa ubongo na kukuza ubunifu. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.